hapo mbele sasa. Toka hapo mbele, tunataka kuona baba. Wewe. Toka hapo mbele, tunataka kuona baba. Oi, kila mtu hapo mbele toka bwana, rudi nyuma ya hema kabisa. Nyuma ya hema kila mtu. Twende, twende, twende nyuma ya hema, nyuma ya hema, nyuma ya hema. Pita, pita nisukumie kila mtu nyuma ya hema. Nyuma ya hema kila mmoja.